Oi, kuondoka ni kitu sio vizuri. Kwa sababu inji ya panda, wanaweza watu wakaja walopoteza ama mtu alioniniyo kama jana utakuwa maskini para. Wewe, who are standing here? I'm sorry. I'm not sorry. I'm sorry, bro. Have you seen my wallet? Haven't you seen it? Huyu vipi anakili huyu? Umemwona anavyokuambia? Anakuambia tu mikofi yako umevaa kama bankuda bala. Bankuda bala sore jamani katika miuno ovyo baa. Kondo anakufananisha na wewe eti. Huyu bankuda bala? Hey, we were standing here while. So I think I left my wallet here. Bwana wewe, huyu jamaa huyu seto. Hamna lift hapa, kuna lift hapa. Nisikilize kwa kitu kimoja. Huyu anatufukana, nasikiliza. Bwana hapa tusikilize. Au hii pochi. Sisi tumsikilizia. Mtu akija mwenyewe tunampatia. Sisi tunaangusha. Sawa. Wewe sisi tumekuta pochi, si wallet, si nisi atujui. Sema if you have a pink wallet. Wape, wape, maneno wape, zapakacho, wadogesh, Tusha kusaidia santa sana. Ano, kusaidia. Sema neno mwanangu, wana uwarambushe usesu tutampata vuti. Wana usesu tutampata vuti. Riziki ya mtu. Kwa chana, kwa chana.